Dalali wa taifa, leo niko Kigamboni, Geza Bamba. Hii ni Bamba Beach. Nakuletea nyumba hii hapa nzuri. Nyumba iko baharini yani. Kiwanja cha tatu kutoka baharini. Kiwanja cha pili. Kiwanja cha pili kutoka baharini. Nyumba ina vyumba viwili vya kulala, sebule, choo, jiko, dining, public toilet. Nyumba hii bwana ni nzuri sana, kwa sababu imekaa yani ile kitalii sana yani, unaelewa eh? Kama ni mtu ambaye unapenda labda kuchill weekend, kureveal stress, nyumba ni hapa. Nyumba inauzwa milioni 250, nyumba ina hati kamili ya wizara, na ngoja niweze kukuonesha view ya bahari uweze kuiona. Nyumba ni hapa, nyumba ya kisasa kabisa yani. Sasa hapa juu kuna balcony. Tupande kwenye hii balcony hapa juu uweze kujionea juu huko. Sehemu ya kupumzika wakati wa jioni. Uweze kujionea view yake ilivyokaa. Hapa niliko nasikia upepo wa bahari. Karibu sana. Nyumba imejengwa kisasa. Unaona bati hili, bati la kisasa kabisa, yani ile mabati ya vihali. Niko kwenye varanda la juu. Bahari naona. Unaiona ndio hiyo hapo. Baharini ndio hapo. Mteja wangu. Bahari ndio hii. Yes. Yani sio kubaya kama unavyoona watu wamejenga. Na kila anayejenga huku ni kama ametumwa tu ajenge gorofa. Kuna huyu hapa unayemuona, kuna hii gorofa hapa. Hapa nyuma ya nyumba yetu kuna gorofa hii hapa inamaliziwa na mafundi wake, naona wako kasi sana. Huku unakoona majirani ni wa kutosha, lakini sio wachovu. Bahari ni hii hapa, mteja wangu. Karibu sana ujipatie hii nyumba. Ngoja tuende ndani. Interior ya hii nyumba pia ni nzuri sana. Yaani interior yake imekaa vizuri. Imejengwa na mtu ambaye I think atakuwa amekaa Ulaya huko. Tuende ndani uweze kujionea nyumba ilivyokaa. Kibaraza ni wichi, kwa hiyo unaweza jioni ukakaa hapo ukaweka viti, uendelea kusoma soma vitabu vyako hapa kama ni msomaji wa vitabu. Unaweza ukaja ukakaa hapa ukajisomea vitabu hapa, ukawa unaendelea kujipatia knowledge kidogo kidogo. Twende ndani uweze kujionea nyumba hii. Shida niombe. Okay. Hapa tunaingia kwenye dining. Sitting yake na jiko. Jiko la kisasa kabisa kama unavyoona. Jiko lake ni la kisasa kabisa. Kwa kweli. Jikoni tu eneo maji ya moto yapo. Nyumba ni full AC. Hamna mahali hamna AC. AC wapo ya sebleni. Inayo hendo hapa sebleni. Lakini vile vile hii ni chumba. Ni choo kizuri kabisa. Kimetengwa sehemu ya kukoga. Hiki ni chumba kingine. Hii nyumba napo juu kuna AC. Karibu sana ujipatie hii nyumba nzuri. Bei milioni 250. Milioni 250 na
ajipatie nyumba iliyoko baharini kabisa. Karibuni sana.